Na bila shaka DJ Resi anaipeleka teketeke. Wajua huu wimbo wa kuna nyimbo mimi napenda kuzisikiza ambazo zinanifundisha. Kama Chuki wa Irene naipenda inanifundisha. Kuna Bambu na CLD Kabinti ina mafunzo. Kuna Osman Rising Sun ina mafunzo. Nani ni baadhi ya playlist. Watu na viatu napenda. Napenda kitu ambacho nikimaliza kinakuwa kimenifanya nifikirie maisha. Kwa hiyo napenda muziki namna hiyo sana. Hizo tunaziita TBT. TBT, TBT. Sema kid, otherwise mambo vipi? Salama sana. Kila kitu shwari? Kila kitu shwari. Nimeona umeweka mix mpaka nikaona maproducers wameshuka wanasikiza. Tuzungumze mwanzo kuhusu playlist. Ukiingia nimekuona unatengeza playlist yako pale ukapanga. Nini ndio imekuwa inspiration ya playlist ya leo? Because najua kwamba unajua kuna wengi wanakutizama. Ni watu age bracket tofauti. Lakini mbona ukaamua kwamba hii itawabamba wakiwa mtaani? Okay, mostly tunaangalianga show, unaangalia na time. Unaangalia muda. Kama saizi, unapata wazazi kama madhe ameniambia anatazama, utajua. Ndio nimeanza na gospel kwa sababu wazazi wengi wanatazama. Then unapata kuna sasa kizazi chetu, unapata wengi wanatuma request. So unajua lazima utacheza request zenye audience wanaitisha. Kisha bado venye umeona nimecheza hizo umeitisha the throwback. Then una make sure hakuna bracket inabaki nje. So unacheza na every age. Same kitu. Kwa DJ ili kuweza kustand out, sasa hivi lazima uwe na something extra. Manake wengi wanakuja, competition is high. Sana. Unafanyaje ukisha kwamba una back hapo kwamba mtu akifikiria ma DJ 10 katika orodha 10 atakosa DJ Resi hapo na? Okay, DJ ni art. Lazima usikuje ujue tu ati kuwekelea music, unajua ati kuwekelea tu kucheza tu. Lazima ukue na ile art. Unaelewa music, lazima ukue updated, lazima ujue music ikitoka. Lazima ujue watu wanataka nini saa hii. Usifike umeenda umepata pale uko na wazazi unaanza kuwekea za kisasa. Lazima ukue unaelewa sana sana audience, cause unacheza sababu yao. Hao ndio una entertain. So lazima you learn. Sema kitu na wewe sasa, kama una mtu nyumbani ambaye ni mpenzi wako na gigi ni za hizi usiku, wapi? Relationship zinakaa kweli ama ni roho mkononi? Okay. Kwa mimi kwangu mimi sina. Tuanze hapo. So bado. Lakini yeah, unalieka wazi kwa watazamaji. But mwenye atakuja atapata DJ. Atapata DJ. Yeah, so atakuwa anaelewa alimfuata DJ, anajua kazi zetu. So sidhani atakuwa na shida. Ni kubalance na kuheshimu kazi yako. Tuambie hii weekend uko wapi, unafanya nini na wananchi waje wapi wapate burudani zaidi? Okay, mimi ukitaka kunipata mwanzo, na nipata kwa all social media handles zangu, ni DJ Resi, that is L-A-C-E-Y. Facebook, Instagram, everywhere, unanipata DJ Resi. Hapo unafanya booking, niko na namba nimeka, mtandaoni za kazi. Unaweza fanya booking ya any event, tunapatana pale. Semi kitu. Kuna hapa katika playlist, kuna msanii anaitwa Remy Ongala, sura mbaya, yupo? Remy Ongala. Hiyo ni welini. Super Matimila. Ana nyimbo anasema yule mtu ile nyimbo popular ilikuwa inaitwa Kifo Kina Huruma. Namjua mtu aliimba anaitwa Remy Ongala. Nyimbo tunazijua. Usicheze Kifo, yani playlist huyo ndio favorite. Niko nayo. Nilikuwa nataka sasa umalize niambie ile inakutoka wapi. Sasa vigeo hadi kwa chote na burudani tuko pamoja. Piga muziki wote ambao utaweza kupenda. Mimi nafurahia. Babu pia yuko pale waweza mpigia zake zile za kama na playlist yake. Aike Kifo, babu anasema mwenyewe. Nani kafariki sasa? Watu wasiingie waanze kuzunika. Mtafutie moja kama zile za kina Madilu, maona mtafutie nzuri. Aike Fali, mweke Fali. Kuna wale wa Madilu, kuna wale wa Fali. Eka original ya Fali pupu. Ili tuone kama itakuja. Ama Sweet Life. Yote vile ukipata mchezee. Muona mwenye amekuja kuchagua. Basi, tuchagua tukua na wewe. Wataka gani? Fali pupa gani babu mbwana? Ama tukipigeza kama Mayday hivi. Mayday, Ama tukipigeza za kimswati mswati. Basi, hizo. Zinaitwa kwaito kama unakwaito. Siku hizo naita mapiano pia. Hizo ndo zetu. Ndo hiyo sasa.